Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi haya ya usiku saa 9 yanayokujia kila siku na mimi Pastor Miamba. Na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha Mwanzo, sura ile ya kwanza, nitaanza kusoma ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Tunaona maandiko yanaeleza jinsi ambavyo awali dunia ilivyokuwa, nchi ilivyokuwa, kwamba kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaitwa ukiwa, utupu na giza. Na hivi vitu vilikuwa vimetawala dunia. Na Mungu akaviondoa kwa kuleta nuru, na akasema iwe nuru. Sasa katika ulimwengu wa roho, nuru ilivyokuwa, vitu vyote vikaanza kuwa sawa. Na ndio maana hiyo ni jambo la kwanza ambalo katika uumbaji Mungu alifanya, iwe nuru. Sasa mapepo yanaitwa giza, yanaitwa giza. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, giza ni yale mapepo, nguvu za giza ni Lucifer na malaika zake ndio wanaleta giza, wanalimiliki giza, na Mungu anamiliki nuru. Kwa hiyo sasa katika ulimwengu wa roho tunaona hapa adui shetani alikuwa amemiliki, ameweka giza. Tunapoongelea kwa habari ya ukiwa, utupu na giza, ni vitu ambavyo adui anavimiliki. Kwa hiyo sasa Mungu akasema na iwe nuru. Kwa hiyo unakuta kama shetani anakuja anakamata maisha yako, namba moja anaweka kitu kinaitwa ukiwa, utupu, alafu anaachilia na giza. Akishaweka hivyo vitu, tayari hauwezi kuona mbele tena. Usiku wa leo tunaenda kung'oa giza, utupu, tunaenda kung'oa ukiwa ndani ya maisha yako. Tunaenda kung'oa giza kwenye kona mbalimbali. Halafu utashuhudia jinsi ambavyo mambo yatatokea. Hata hilo lililokushikilia ambalo linakutesa wakati huu, ni giza hilo. Ni ulimwengu wa giza. Toka twende tuombe mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neema uliyoiachilia na mafuta yako katika ulimwengu wa roho. Giza linaenda kuondolewa leo, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Umesema na iwe nuru, na nuru ikawa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, Baba, ninakuja mbele zako usiku huu, e Bwana, katika ulimwengu wa roho. Yapo mambo ambayo giza limetawala, utupu umetawala, ukiwa umetawala ndani ya maisha ya mtoto wako huyu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nami nakuja mbele zako Bwana, ukiachilia mafuta zaidi ndani yangu kwa ajili ya kushughulika na haya maisha. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na giza katika ulimwengu wa roho ndani ya maisha haya. Giza lililokamata afya, ninaamuru kwa jina la Yesu, ewe giza toeka kwa jina la Yesu. Enyi mapepo ya giza mlioshikilia giza, mnaenda kuachilia giza kwenye afya ndugu huyu, hata kajikuta kila mara anaumwa kwa ajili ya lile giza mliloliachilia. Kwa jina la Yesu Kristo, leo giza linatoweka, na ng'oa hilo giza kwa jina la Yesu. Giza la magonjwa ninaling'oa mbele ya ndugu haya katika jina la Yesu. Giza lililovamia mifupa kwa jina la Yesu. Giza lililovamia viungo vya mwili kwa jina la Yesu. Giza lililovamia damu kwa jina la Yesu. Giza lililovamia mwili mzima kwa jina la Yesu, ninasambaratisha giza, ninaling'oa giza kwa jina la Yesu. Ule ukiwa na utupu ulioachiliwa ndani ya maisha haya, na lile giza lilotanda kwenye afya ya ndugu huyu, ninaling'oa lile giza. Ninaamuru na iwe nuru leo, ninaamuru na iwe nuru leo kwa jina la Yesu, na iwe nuru sasa kwa jina la Yesu. Nuru, ninaita nuru leo, ninaita nuru leo. Giza litoweke kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha giza la magonjwa, giza la maumivu, yale mapepo yanayohusika na magonjwa, yale mapepo yanayohusika na maumivu, yanayoshika
giza, yanayotawala giza na kuleta giza katikati ya nuru, ninalingoa lile giza la magonjwa. Ninaamuru magonjwa yaondoke ndani yako sasa. Ninaamuru magonjwa kuvuke muda unavyoongea. Ninaita nuru na nuru ikatawale. Giza litoweke mahali unapoumwa, mahali unapoteseka, mahali uliposhikiliwa ndani ya mwili wako. Ninaita nuru leo katika jina la Yesu. Hivi ninavyoita nuru, magonjwa naachia. Hivi ninavyoita nuru, uharibifu kwenye mwili wako naachia. Hivi ninavyoita nuru, damu yako inatakaswa. Hivi ninavyoita nuru, ufahamu wako unarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, ile giza lililowekwa kwenye ufahamu, lile giza lililowekwa kwenye tafakari, lile giza lililowekwa kwenye mawazo, katika jina la Yesu, ninang'oa giza ndani ya maisha ya mtoto wako huyu kwa jina la Yesu. Ninaling'oa giza la mawazo lililoshikilia maisha yako. Ninang'oa giza la mawazo lililoshikilia tafakari zako. Shetani ameshika tafakari zako. Shetani ameweka uharibifu wa giza kwenye mawazo yako. Giza limeingia, hofu imetanda kwa jina la Yesu. Ninang'oa lile giza lililokamata tafakari. Ninang'oa lile giza lililokamata mawazo katika jina la Yesu. Yale mawazo ya kukatisha tamaa, yale mawazo ya kukatisha tamaa ambayo shetani ameyaweka ndani ya maisha haya, ninang'oa kwa jina la Yesu. Ninaling'oa lile giza kwa jina la Yesu, la mawazo, hali ya kukata tamaa, hali ya kurudi nyuma, msongo wa mawazo. Giza limewekwa ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Giza halitatawala tena ndani ya maisha haya. Ninaita nuru katika mawazo, ninaita nuru katika fikra, ninaita nuru katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuwa giza, juu ya mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Na maana ingawaje tunaenenda katika mwili, vita vyetu hatupigani katika mwili, lakini vita vyetu viko katika roho, tukiangusha ngome ya mawazo na fikra zipata kumtii Kristo. Yale mapepo yaliyokamata fikra, yaliyokamata mawazo, lile giza, wakuwa giza waliokamata mawazo yako, unawaza uharibifu, umetawaliwa na uharibifu, mawazo yako yametekwa, giza limeingia kwenye mawazo yako. Ninang'oa katika jina la Yesu yale mawazo ya uharibifu yanayoleta hofu ndani ya maisha yako, mawazo ya kushindwa yaliyotawala maisha yako, yale mawazo ya kuona sitafika mbali yaliyokamata mawazo yako, ninakuvua kwenye hayo mawazo ya uharibifu katika jina la Yesu. Ninakuvua kwenye mateso ya mawazo ya uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninang'oa kila giza lililokaa kwenye ndoa yako na mahusiano yako. Ninang'oa giza katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Ninang'oa giza lile la faraka, giza la mateso lililoachiliwa ndani ya ndoa yako, giza la mateso lililoachiliwa ndani ya mahusiano yako katika jina la Yesu. Ewe Lucifer na malaika zako, toka kwenye hii ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye haya mahusiano kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka, achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka, achia mahusiano haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Giza halitatawala kwenye mahusiano haya tena. Giza halitatawala kwenye ndoa hii tena. Giza halitatawala kwenye uchumba huu tena. Na iwe nuru, ninaita nuru leo. Na iwe nuru, ninaita nuru kwenye mahusiano haya. Ninaita nuru kwenye ndoa hii. Ninaita nuru kwa mume wa mama huyu. Ninaita nuru kwa mke wa baba huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, nasema asante kwa neema na rehema. Ninatoa giza kwenye kitanda hiki. Natoa giza kwenye kitanda cha mama huyu. Ninatoa giza kwenye kitanda cha ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila giza, hali ya kuzaa mapoza, hali ya kukosa hisia kwa jina la Yesu, ninang'oa kwa jina la Yesu. Ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Giza lote lililoachiliwa, upepo wa giza unaovuma kila usiku, na kuachilia faraka, ninang'oa
ng'aa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth Mungu liye hai. Roho Mtakatifu asante, mafuta yako yanaachiliwa, mafuta yako yanaachiliwa kwenye ndoa hii, kwenye mahusiano haya, mafuta yako yanaachiliwa kwenye kitanda hiki, hakitazama poza kwa jina la Yesu. Mafuta yako Roho Bwana yanaachiliwa kwenye ndoa hii, ninaikomboa ndoa hii, ninakomboa mahusiano haya kwa jina la Yesu, ninayakomboa leo kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, komboa maisha haya, komboa ndoa hii, komboa mahusiano haya yaliyovunjika, amani iliyopotea, komboa Roho Bwana kwa jina la Yesu. Inua tena amasa mpya katika ndoa hii, inua upendo mpya, inua amani mpya kwa jina la Yesu. Nami naitabilia amani mpya, natabilia upendo mpya, natabilia furaha mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth Mungu liye hai. Roho Mtakatifu asante kwa amani mpya, kwa furaha mpya kwenye mahusiano haya, kwenye ndoa hii kwa jina la Yesu. Yale mateso yanaondoka, giza la mateso linaondoka kwa jina la Yesu. Ninang'oa giza la mateso, ninang'oa giza la kutoelewana, ninang'oa giza la malumbano, mabishano, kutokuelewana kwa aina iwayo yoyote. Ninang'oa lile giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth Mungu liye hai. Ninatangaza ukombozi wa ndoa hii. Roho Mtakatifu, ninaita ukombozi katika ndoa hii kwa jina la Yesu. Ninaita ukombozi katika ndoa hii. Roho Bwana, ninaomba komboa sasa ndoa hii kwa viwango visivyo vya kawaida, vikaachiliwe nuru ya furaha ndani ya mahusiano haya, ndani ya ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth Mungu liye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaenda kinyume na giza lililokamata fedha, giza lililokamata uchumi, giza lililokamata fedha, giza lililokamata uchumi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth Mungu liye hai. Mahali ambapo giza limetawala, uchumi umeyumba, kila anachokifanya ndugu huyu hakifanikiwi, kila anachofanya biashara zinakufa, kwa jina la Yesu ninang'oa lile giza lililokamata uchumi wake, ninang'oa giza lililokamata mikono, ninafungua mikono katika jina la Yesu. Mikono yako inafunguliwa kwa jina la Yesu, miguu yako inafunguliwa, zile nyororo na zile kamba zilizoshikilia mikono yako, zilizoshikilia miguu yako, unashindwa kufanikiwa, ninakata zile kamba, ninakata zile nyororo kwa jina la Yesu. Funguka sasa, funguka sasa kwa jina la Yesu, funguka sasa kwa jina la Yesu. Mikono ifunguke, miguu ifunguke, viganja vilivyoshikiliwa vifunguke sasa kwa jina la Yesu, vifunguke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth Mungu liye hai. Ufahamu ulioshikiliwa na giza ufunguke sasa, kichwa chako kifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kichwa chako kifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Uharibifu ung'oke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu achilia neema, Roho Bwana achilia jambo jipya, Roho Bwana achilia nuru, na iwe nuru sasa, giza litoweke kwenye ufahamu huu, kwenye mikono hii, kwenye miguu hii kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa natamka baraka za kufanikiwa kwako, baraka za kufanikiwa kwako. Chochote utakachokishika kinaenda kufanikiwa, chochote utakachokishika kinaenda kuzaa, hakutakuwa na mapoza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth Mungu liye hai. Baba, ninaenda kinyume na mtu mmoja anayenisikia wakati huu, anasikia hali ya heartburn, ile hali ya kiungulia kisiyo cha kawaida. Roho Mtakatifu asante kwa maana unamfungua wakati huu. Natamka kufunguliwa kwako, wewe ambaye una kiungulia kinakutesa, ninaamuru leo katika jina la Yesu hakitarudi tena. Ninaita nuru katikati ya giza la mateso ya kiungulia. Umeshindwa kulala usiku wote toka umelala mpaka hivi ninavyoongea usiku wa saa 9, hujalala kwa ajili hatman, kwa ajili ya kiungulia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hicho kiungulia hakitapata nafasi tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mungu liye hai. Yupo mtu mwingine amepewa warning kazini, kuna hatihati ya kufukuzwa kazi, hivi navyoongea kwa jina la Yesu kama nabii wa Bwana, ninafuta zile ile mipango ya giza iliyowekwa ili ufukuzwe kazi. Ni ukweli ungefukuzwa, lakini nabii nasimama, natamka kinyume na hiyo hali, na kesho
kesho utaenda, asubuhi utakavyoamka, utakavyoenda kazini, yote yataisha kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako, asante kwa mkono wako wenye nguvu ambao unaokoa na kuhuisha. Usiku huu saa 9 ninaita fedha zikujilie, utajiri kujilie, amani kujilie kwa jina la Yesu. Ninatamka utajiri ukujilie, fedha zikujilie, amani ukujilie kwa jina la Yesu. Mahali uliposhikiliwa na uchawi, ninaamuru uchawi uondoke. Mahali uliposhikiliwa na uchawi, ninaamuru uchawi ukwachie. Mahali uliposhikiliwa na uchawi, ninaamuru uchawi uondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa maana uchawi umekwisha kuondoka ndani ya maisha yako. Hakutakuwa na uchawi kwa jina la Yesu. Uchawi hautasimama ndani ya maisha yako. Vilivyokushikilia na kuleta uchawi ndani ya maisha yako, mwisho leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Uchawi mwisho leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nasema uchawi mwisho sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante. Roho ya kukata tamaa iliyoshikilia maisha yako, unaongea na wewe. Roho ya kukata tamaa iliyoshikilia maisha yako, unaona kama miaka imeenda lakini vitu haviendi, ninaita nguvu ya upako itakao kuinua mahali hapo. Kuanzia leo mambo yata move. Kila utakachokishika kitafanikiwa, kila utakachokigusa lazima kiwe na mafanikio katika jina la Yesu. Yaliyokwama kwa muda mrefu yanaanza ku move, yaliyosimama kwa muda mrefu yanaanza kutembea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka baraka za kuinuliwa, ninatamka neema. Kuna mtu mmoja ugonjwa umemwachia kwenye usiku huu, kuna ugonjwa umemwachia. Kuna mtu mmoja anajisikia kama vazi limemvaa, vazi la furaha, vazi la sifa. Kuna mtu mmoja anajisikia amani. Kuna mtu mmoja wakati naomba alikuwa anaona kuna vitu vinaendelea ndani ya mwili wake. Ninatangaza ya kwamba umefunguliwa. Ni ishara za kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na hata hivi ninavyoongea, kuna wingu linaachiliwa ndani ya maisha yako. Kuna wingu la mafanikio linaachiliwa ndani ya maisha yako. Wingu linavuma hapo ulipo katika jina la Yesu. Kuna upako unatembea. Kuna vilivyokushikilia vinaachia. Hivi ninavyoongea kuna uchawi unaachia. Hivi ninavyoongea kuna amani inaingia. Hivi ninavyoongea kuna uharibifu unatoweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka kwa jina la Yesu mwanzo mpya wa mafanikio yako. Unapoamka asubuhi, utaamka kwa nuru isiyo ya kawaida, na nuru utaiona kuanzia sasa. Utaliona giza lilipotoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Utaliona giza lilipotoweka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Utashika sadaka yako kwa ajili ya maombi haya kujiambatanisha, na utaandika kwamba hii ni sadaka yangu ya kuondoa giza ndani ya maisha yangu. Hii ni sadaka ya kuondoa giza ndani ya maisha yangu. Kwenye kona ipi? Kwenye uchumi wangu, ama kwenye amani yangu, ama kwenye kwa watoto wangu, ama kwenye uzao wangu. Giza litoweke. Hii ni sadaka ambayo inaondoa giza mbele yako, na nuru itadhihirika ndani ya maisha yako muda wote. Ninatamka ushindi ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. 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 Ni mimi Pastor Miamba. Unaweza kuwasiliana mimi au ukatuma sadaka yako ya kuondoa giza ndani ya maisha yako na kuita nuru ndani ya maisha yako. Utatuma sadaka yako kwa namba 0686953030 au 0625953030 ama 0713842123 ama 0744982517. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.